Kwa majina naitwa Maureen Chepkoech, mkazi wa Elbagon. Mimi nimekuja kwa kituo hiki kuconfirm kama niko kwa system. Nikapata already niko kwa system. Though nimekuja nikiangalia turnout iko low sana. So ningependa kuuliza vijana ama kurequest vijana wajitokeze. Juu sidhani kama tunaweza ongezewa muda mwingine wa kujiandikisha. So vijana, kwa zata target ya IEBC ni mostly youth, so vijana wajitokeze. Vijana, kwa sababu mostly nini ndo instruments, wanasiasa wanatumia mostly kupass their agendas. So ningependa, unapoenda kukampenia wanasiasa fulani, make sure kila mtu hapo wako na kura. Juu kura yetu ndo sauti yetu kama vijana, na kama tunataka kubadilisha inchi, sisi ndo tegemeo. Naitwa Boniface Mirore, mkaaji wa Elbagon. Nimekuwepo na changamoto kiasi kwa kuwa nilikuwa shule sijaweza kuwa ninachukua boot kadi yangu, lakini pia nafurahia kwa kuwa wamerudi na kwa sahii niko free kidogo, of which pia naweza nikaichukua nikiongoja kwenda kuvota on 9th of August tarehe 8. Kwa kweli nilipokuja hapa kuwepo na watu wengi vile, although pia wanajitokeza, ningependa pia kuomba vijana, youth, mweze kuja kujiandikisha kwa kuwa ina maana na una hiyo haki pia, kwa kuwa utamsimamisha kiongozi wako atakaye kusaidia. Hivyo kwa wiki tatu zilizoongezwa na serikali, na tunashukuru pia kabisa, ikiwa ni wakati mwingine na chance nyingine ujitokeze kwa wingi. Karibu sana. Okay. Then, you can train your skills. Sawa.